Mawaziri wanne wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar walitembelea jengo jipya la abiria la Abeid Amani Karume International Airport ambalo linaanza kupokea ndege kubwa za kitalii kwa lengo la kuangalia changamoto zozote kabla ya kuanza kwa kazi rasmi na kutumika kwa jengo hilo. Salma Soraga ana taarifa zaidi. Wakizungumza baada ya kupokea ndege iliyofika kutoka nchini Holland, waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi Mheshimiwa Rahma Kassimwali amesema kwa sasa uwanja huo upo katika majaribio ambapo ameshirikisha wadau tofauti ili waweze kutatua kwa pamoja changamoto zitakazojitokeza. Kama tunavyojua, tupo katika majaribio ya uwanja wetu wa Terminal 3. Ni wiki ya pili sasa hivi tunaendelea na zoezi. Kwa sababu kila tukifanya zoezi huwa tunagundua baadhi ya changamoto ndogo ndogo, kwa hivyo tunakuwa tunazitatua. Na kama tunavyojua zoezi la kwa halitoshi, tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia hili zoezi linaendaje, operation inapokwenda, na tumeona hatua zote tangu departure mpaka arrival. Tumekwenda kwenye sehemu zote ambazo wanapita wageni wetu na tumeona uwanja umekuwa vizuri, zoezi limeenda vizuri. Upande wake waziri wa afya na ustawi wa jamii Mheshimiwa Nasoro Ahmed Mazuruu amesema lengo la kufika katika uwanja huo ni kuangalia uingiaji wa abiria kupitia jengo jipya ili kuhakikisha taratibu za kiafya zinafuata hususan la COVID-19 kwenye masafa ikiwemo ni miongoni mwa uchukuaji wa tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huo. Kwa upesi na bila usumbufu wowote, lakini tukizingatia kwa umuhimu wake suala zima la afya hasa kipindi hichi sema kuna mlipuko wa wimbi la tatu la COVID-19. Kwa hivyo tumeangalia tangu mwanzo ndege iliposhuka mpaka wageni walipofika hapa kutoka na mzigo, mambo ya social distance ya observed na mambo ya vile vile PCR test vyetu tumekuja navyo wote wageni inaonesha kidogo check ile test ilikuwa slow, kwa hivyo haja ya kuongeza more staff ili ipate kuwa Naye waziri wa utalii na mambo ya kale Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amesema ameamua kukagua uwanja huo ili kuangalia mifumo na kuyafanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza ili uwanja huo uwe na viwango vya kimataifa. Kila wakati ambapo tunaendelea kutumia kwa hivyo watu yale mambo ni changamoto kwa pamoja, wizara zote kila mmoja kwa sekta yake tutashirikiana kwa pamoja ili kuona uwanja huu unakuwa na viwango vya kimataifa kama vile mwenyewe ni uwanja wa kimataifa. Akielezea namna walivyojipanga na kukabiliana na wimbi kubwa la uingizwaji wa utumiaji wa madawa ya kulevya duniani, waziri wa ofisi ya makamo wa kwanza wa rais Mheshimiwa Saddam Kuya Salim amesema serikali imejipanga vyema kudhibiti uingiaji na utumiaji wa madawa hayo nchini. Border Force wataweza kufanya operation zao za kuweza kudetect watu ambao wanaweza potentially kuwa na dawa hizi za kulevya pamoja na crimes nyingine. Kwa hiyo tumeona mpaka sasa hivi serikali imejipanga vizuri kuweka ile miundombinu, changamoto chache tu zilizobakia. Salma Soraga, Island TV.